wewe. Acheni kupiga kelele. What are you? Kumu na kuanga hivi. Mamaza. Evans wende mjinga. Evans wende mpala. Evans, I don't agree. Mimi najua hizi yote. One minute. Mimi nataka kushuka. Hello guys, it's your girl Patience Saitas. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you know for any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. I can send you if you want to confirm. Cindy anaenda kwa inbox ya mtu anamwambia wewe ndio ulinyang'anya na Don Gray. I have the screenshot nikitumiwa. I have them. Mwingine sijui walitusiana wakatusiana. I have the screenshots. So now that Cindy was ex, I still respected her as my ex. The only business I was still bringing us together is that jina yangu iko kwa logbook yake and she wanted me nitoke. Na aliwaambia watu live hivyo. Na mimi niliamua pitakio nirudi nitoe jina yangu kwa logbook. Na ukisikiza hiyo audio ya last ama ya kwanza utasikia nikiaddress hiyo issue that you are my ex girlfriend and you're over. And I have some voice notes that I'll be posting just to confirm the same how the conversation was flowing. Yeah? So the reason why I was still talking to my ex-girlfriend, which is seen in this case, is kwa babu ya logbook yake Peter Kioi. Na nilikuwa nataka nitoe jina yangu kwa hiyo logbook na tumalizane na yeye. You get that? The reason why my bag was in the house is because she was the one who hosted me. She picked me from the airport and bag yangu ikaenda kwake, which was, I did not know. Because ukisikia kwa hiyo voice note, kama siko niko na hiyo voice note, akisema, Don Gray, you are very comfortable with me. Mimi sita kuchamba, mimi sina problem na wewe. Anything you want to do, we do it. But ni vile tu, at the end of the day, unisaidie na logbook yangu. That's all. So that is the conversation. That's how the conversation. I think, Peter Kioi, you are answered at that point. Yo, niko live, stop calling. Chaongea. Niko live. When you wanna... Don Gray. Don Gray. Don. Guys, stop calling me. Acheni kunipigia na niko live tafadhali. Mtanipigia baadaye. Kindly. Guys, I'm not here for interview. I'm explaining what happened, what transpired. The reason why Cindy had to behave the way she behaved. I'm not here for any interview. So if you have genuine questions, ask me. If you do not have genuine questions, don't ask me. Yes, go ahead, Kolo. So I'm happy you've clarified everything. And the only part that is now the bone of contention, and I am happy Kawira is here. First of all, everybody on your side, please follow me. The other account is not available for the time being. So, Chai lazima to serve na hii account. So, everybody from Peter Kioi MVP side, Kawira side, and this side, please follow me, okay? Follow me. Now, Don Gray, it is very important that you also clarify this because Kawira went on air crying that Cindy accused her of infidelity purposely, that you were at her place or at any given point you are with her, and that is where now the problem started. You all know that because I was with you. I'm happy you've clarified everything. I don't need to repeat anything, but as far as I'm concerned, it was alleged that you had Kawira that night, but at the same time I had Kawira on an was more of an interview in that live, because I was live with Kawira for the better part of that night up to the time Cindy was coming here with the knife looking for you. So could you please try to explain your whereabouts
I heard you've talked about you being to your friend. That was nice. But now Kawira's name was used, okay, maliciously on the entire thing. So maybe you let us know whether or not it is a true story so that Cindy or you apologize to her, because her name really went out there as somebody of interest in this case. Well, Kolo, now that you're coming late, I'd explain that, but I'm going to repeat myself one more time. I'd explain that. Kolo, when we were having, when the... lady was that... What? Guys, kindly stop calling me. Mwache kunipigia tafadhali. I don't know what you want me to do with you. Stop calling me. Mrani call badai. Kolo. Did you have... the voice of a lady that I went to see in Westland that night? Dave, kaka tonga... watu arasiki maneno kata nikuambia mwache unasema aje ona Kolo, listen Kolo, I was asking you, ulisikia sauti ya mwanamke wakati nilikuwa naenda Westlands mwenye alikuwa ananicall? You told me you were going to Westlands and you left, okay? And then the only person you called was when now you came back in the morning, you called two people. Because when I was having a conversation, I was in your house. And just answer whatever I'm asking. If you did not tell me, you did not. You called two people. You called two people in this house. The first person you called, I'm not aware of her identity. The second person you called was Rachel Sue, whatever, right? Rachel Tuma called when I was back. And Sue Abeto, we did not talk. Now listen. It was very clear that the lady's voice on the foil was not Kawira. When we were at the club with hold on now. I confirmed that you are not at Kawira's place. So the only thing that was used as a scapegoat in the entire story because of the comment section that was trying to diary on her. The comment section was trying to pull her onto this story. No. Because I was live with her, Kolo, and then the moment Cindy came, she dropped. Kolo, on the records that I've seen in bloggers, I've seen Cindy saying that you are the one who told her that I went to sleep with Kawira. That's what I've seen. Nimeona kwa bloggers. You can still review the records. I'm watching one of the records here, clearly stating Cindy calling comment section wagonganishi. Okay, so. I said it clear and Kawira was there. Cindy was reading comment section. You know now where she is right now? That is where she was standing at that point. So watu walisema hapo si kwake. Sawa, hapo haikuwa inakaa kwake. Hapo haikuwa kwake because kwake wall ni green or what? I don't know the color of house. So watu walisema kwa Airbnb. Sawa. I'm here to confirm to all these 2,500 people watching. Number one, I do not have Kawira's number. I've never texted Kawira even hi in TikTok. We've never talked in any occasion. I confirm. Wherever we've talked with Kawira, whenever we've talked, time to meongea na Kawira, ni nikikohost Kawira. And you guys have been here nikikohost Kawira many a times, not once, not twice, but many a times. Tunamalizanga show yetu live hapa, kila mtu anaenda zake. Kawira, I've never even asked her for a number. I don't even know how Kawira looks like in person. So that was something else. Whatever you guys were promoting and Cindy destroying my things because I slept with Kawira, I did not sleep with Kawira. And I did not sleep with anybody.
downgrade your network. I had already confirmed to these guys that you are not with Kawira. Okay, yesterday I confirmed to them that you are not with Kawira at any given point, because I was with the lady live for the better part of that night that you went missing. So definitely there's no way, there's no link between you and Kawira. It is what the comment section wrote that Cindy, you know, out of anger, sawasawa, that Cindy came up with from the comment section, alleging that Kawira akona nani? Kawira akona Don Gray, you know? So it was just an allegation that nobody could substantiate at any given point. Continue. All right, the next thing, I don't want to lie on this live camera. When I left Kolo's out, I went to see a lady. And the lady was not Kawira. I did not go to sleep with that lady. I went to see a lady. And Kolo, I even showed you some text that ona venye huyu dem amenitafuta sana. Hii sasa nikimiss itakuwa ni kama namuonyesha madharau. Kolo, did I tell you that or not? Umehang Kolo, ama mimi ndio nimehang? Nakusikia. Kolo, I can't hear you. People are calling me. It's not about network. People are wananipigia. All right. So that's it. So guys, me going to Westland, Kolo, can you estimate nilitoka kwa nyumba yako na nilimaliza how long? Just try to estimate. Around 2 hours, if I'm not wrong. And then Cindy came. Sasa hii 2 hours, ilikuwa enough kulala na mtu. 2 hours ilikuwa enough kulala na mtu. Remember 2 hours, me going to Westland from, from Kayole. That is roughly 55 minutes to 1 hour. Or 50 minutes. Gari naenda mbio ni 50 minutes. Kuenda na kurudi, that one is how many minutes? That's 1 hour. 1 hour, no, 40 minutes. No, you don't. Don't gray. You don't need to justify to anyone whether you slept with the lady or not. Number two, you don't need to tell them where you are. The only thing is you never slept with the Kawira. Stop justifying whether you slept with it. It is your business. Okay, you have a you can sleep with anybody you want. So just stop justifying whether you slept with the lady or the lady slept with you. We are telling a easy story. Just focus on the thing is you never slept with Kawira. You are not at Kawira's place. You have a right to sleep with anyone. So don't justify to anyone here whether you slept with the lady or not. Now, guys, I do not always want justification or to explain myself to people, but at least I wanted to tell you what transpired. Because of my fans, for the sake of my fans, for the sake of my supporters, I have one of my supporter, great supporter, who is not in Kenya. And she was like, "Don, can you really do that? Why did you sleep with Kawira?" I told her, "Yo, me, I don't even know how these ladies look like in person. This is just accusation ya umschana. Now she's bitter based on, I don't know when Cindy alikuwa anataka nifanye nini. Na siku sema hata, I was not going to come back to Donum. Did I tell you, Kolo, that I was not going to come back? I didn't say that I was not going to come back. I just went to see somebody and I was going to come back. Sasa unanitafuta na kisu ndio kwa nini? Why do you look for me? Ukibeba kisu kwa mkono yako. You said, Don Gray, you said you'll be back in the middle of the night anytime. And that is exactly what I did. And all time, Kolo, when you call, I even picked your call. Hata kama ni kulana jamini. Anyway, so Abeto Nyamigori is also here. And let me ask you the last question time just before now. Can I ask you a question, Don Gray? Go ahead. Can I ask you a question? Nicolai, then I will mute for Nicolai the next 3 days. Okay. You understand what I'm doing is a problem. Kolo, what are you asking? Please follow me. If you are here, follow me, because he tried to serve every day. Don Gray, listen. And this is a very contagious question, and I'm sorry.
You're a man, I shouldn't be asking this question. But now, purposely, because we are here and we want a clarity. Why is it always, and I want you to confirm to people today, you told me the truth and now I confirmed. Why is it always that anytime you break up or you are in whatever skirmishes with Cindy, Cindy runs out, goes out on air to say that Kamo Melana Don Gray and Ujipime. This is something that we have to put to the records today. And I repeat the question. Why is it that anytime Mokikosana na Cindy, you know I'm the only one who can ask you such a question. Why is it that Mokikosana na Cindy, Cindy goes out on air to say, Kamo Melala na Don Gray and Ujipime? Why is it like that? I'd say that, and for the records, I'm going to repeat myself one more time. At least once and for all. I think Cindy don't want to listen. So. Okay, I'm talking. I'm very certain right now, even in the conversation, look at the recordings. Na kama mujapata yo recording, enda watch videos angu, yenye nime post the two of them. The one that I posted early today, and the one that I just posted now before nikuje live. Go and listen to that video, the audio very well. I'm very certain at this point that Cindy do not want me to move on with any other person. That's why you are putting accusations on me. Mara mwenye melala na don, anze kumeza dao. My friend, I'm not sick. And I've pimad myself more than enough. And last time when I pimad myself, I was even having one friend who is the police officer, anaitwa Sue. Kwanza yeye pia anakuanga hapa TikTok. We were with her, we together with some people. In fact, I decided to pimam mbele yao. That's based on the records. Yeah? Because this is going viral. I repeat again. Don't gray. I repeat again, Kololi. I'm not I repeat again. I repeat again. I repeat again. This is the tactics of Cindy for me not to move on with another person. If Cindy, you are HIV positive, then you think that I have it, maybe, then I'm sorry to tell you that I do not, for a fact. I've pimad myself in different occasions. And tomorrow, Kolo, I'll be posting these things as well. I have them on record here. I have all of them in record here. I'll be posting them. So, and there's some people here on TikTok that we've shared about this. Let it be known that I'm not questioning your health status. Let it be known that I'm not digging deep into your life. Let it be known that I'm not asking what you are, as far as health status is concerned. I'm asking only the question of this lady goes live every day to threat. Okay, that is threatening people. So you've confirmed to us, so you are free to live your life, Don Gray. You are a man like me. We can always start from somewhere. Wachana na easy story mingi. Okay? Because, like I said, and I still repeat, chupa ilipasuka. So now you have a right to move on to whatever direction, even if you move backwards. Evans, I have a problem with you. I don't know because Kolo called me and told me that alikuwa specific people anataka kwa nyumba yake na your name was not mentioned. That's why you had to say what you had to say, because I've seen you in bloggers. I've followed whatever you had to say about this story na sistako, and I'm not happy with you. Mimi nimekukalisha chini kama brother wa sini mkubwa, even day tumetoa Kolo kwa jela, the same day. Nikakwambia what was going on between me and Sini and how uncomfortable I was. Unakuja unanichamba. For what? For favors or for like you didn't like that Kolo needed me and savior or what? I do not know about that. But you need to come out clean and tell me why you did that. Mimi sijai kukosea. I don't know why you had to do that. The another person, Kala Usi. Why do you have my story you have to have in your status? Unatoa di TikTok, unaenda nao kwa status zako, unapanga. Don't call these people naive, what you explain to people. If you miss this episode, here is the episode. Why do you always do that and you're my friend, Carlos? Are you always happy when Cindy say these things? And you carry them to your status. And you're a brand. And you're somebody mwenye mimi mwenyewe nikakupigania.
mimi mwenyewe nikapigania. Wakati ulikuwa unaenda through shits here on TikTok na Candy, who is my cousin, I came through for you as a brother. Wewe mbona unabeba zangu, una enjoy na unacheka as if it's making you happy? Because I'm always quiet, I don't reply to people or what? You guys are taking advantage of me. So Kalausi, I'm very clear on camera that I do not like that. Now if you feel in your spirit we don't need to be friends, let it be. We don't have to be friends, but you don't have to do that to your friend. Why do you have to lie that I'm your friend and chini ya maji I'm not? I saw your status. I called you, didn't pick my calls. Even the people, mtu ana screenshot anatumia, kwani ula rangogi Kalausi? And I was like, Kalausi is my friend. Before hata nione status yako, nikiona naona umepanga vitu zangu kwa status zako. You really enjoying it, you laugh at some point. Can I say this, Don Gray? Please, just for the next 60 seconds, I want you to listen. Don Gray, this TikTok people look for whatever story to go live with for the purpose of views or clout. Don Gray, you've been to this story for long. This story has really made you either stressed or strong, weak or strong, okay? So if by any chance anybody went on live to say or purportedly talked about you, please, please, please ignore. Just like my story, before and after my arrest, even during my arrest, you know very well what happened. Okay? You know very well everybody was lying. Everybody was lying. Saying all types of story, people posting all types of videos, recorded sounds, anything. So don't attack anybody. Whoever talked to you in a bad way, don't really ignore. Whoever narrated your story wrongly, ignore. Sawa sawa. Because hapa tuko udaku, TikTok ni udaku. That is why people are watching now. Ni udaku tu. Hapa wataki advice, hawataki. Because if you start advising them, watapotea. So ni udaku tu, okay? Na udaku, ndio kuna watu wanaishi nayo hapa TikTok. So let it be known that don't explain to anyone. Maybe what was wrong was Evans. Venye umesema, Evans labda kwa hapa, sasa atakuambia makosa yake iko wapi. Umwambie tu Evans alikukosea hapa na hapa. But other people, we all know that those are people who just want to maybe viewers or whatever clout it is. So ignore, that's the way you are trying to ignore the other person. Thank you. And guys, please follow me. If you are here, follow me. Follow me, follow me. Evans, I have a few questions for you. I don't have a problem with you, but I just need to clarify some things. Unaweza sikia hata kama unaweka simu kwa moto. Hey, nyewe mulisema hii. Mimi nitoe kwa mdomo tafadhali. Ambieni Cindy, mimi si rika yake, kama mimi ni rika yake, mambo na mdomo mimi anitoe. Saizi karibu leo niende. Nawira. Leo karibu ni news tu kwa yeye na kwa. Tuongelelea watu wako hapa. Tuongelelea watu wako hapa. Kama mtu alikuita hapo msema. Kwa hii case, mimi amefanya nikuwe kwa hii upuzi. Kwani sio kwa dunia ngati. Anyway, Donald kuna swali tatu. Aya, twende nalo. I still have a few questions. I saw you kwa bloggers and lives and you saying that I always think kwa inbox ya Cindy all the time. I didn't expect that from you, bro. But it was very surprising that you had to say that. Wacha nimalize bwana. Wacha nimalize. I've just started talking to you. Wacha nimalize utajibu. Okay. I didn't expect that from you as a brother. Evans, I've put you as somebody who's elder than Cindy. And because you know your sister venye nakuanga, sometimes I have to consult you on some few things. Wewe mwenyewe ulishika simu kanipigia nikiwa Kisumu. Like, angoma mi onyo mami yuak, mbona nalia about story na lobu. I explain to you, bro. Niyo kwa the reason Cindy fails and all that. What is your advice? Kama unaweza pata nafasi down, kuja Nairobi musolve your case ikuwe imeisha. And you knew that I was coming to Nairobi for that exactly. So kama ulikuwa unaenda live ukaanza kusema ni kama kwamba I was simply I came back to sleep with Cindy or to I don't know, to simp or whatever. I don't know why you yet to say that. As if that is not enough, by the time tulikuwa kwa yule police station,
as a brother, I didn't approach watu walikuwa wengi, chicha alikuwa, watu wengi walikuwa. I didn't approach anybody with the story. Wewe nikakushika mkono nikavuruta kando kama brother wa Cindy mkubwa. Nikakwambia this is venye nimekuja Nairobi, this and this happened between me and Cindy. Now I was not comfortable with that. I explained to you Evans. Hadi ukani advise ukaniambia ah, wewe you know how to deal with your mom. Wewe relax tu fanye 1 2 3. How could you just go again as if I didn't tell you nothing about what was happening? Hata nikijaribu kudodge story ndio tusichome, wewe bado unaendelea tu nikaa. Naweza ongea. Ju utasema mingi ni saa umeuliza nini? Si ndio? Number 1 umeuliza, nilikuwa najua kama unakuja Nairobi. Nilikuwa najua unaenda Mombasa, si Nairobi, si ndio? Mimi the last talk nikikukall kama Cynthia analia juu ya logbook. Nilikwambia, alafu kasema utaona kitu yenye nafanya, si lazima ukuje Nairobi. Cynthia, wakati nimewaona wa kwanza nikamuuliza huyo Cindy, nikamuuliza ah, na Don Gray anafanya nini Nairobi? Akaniambia ah, amekuja kwa njia ya logbook na ajawa. Hizo vitu mbili. True or false? That was the thing, because I also shared the same with you. Yeah, akaniambia hivyo. Alafu story za Kolo ikaingilia. So kitu yenye nilikuwa naelezea, sikuwa na kuchamba Don. It was so bitter, hata wewe tuseme tu wewe maybe hauna hiyo roho. Damu ni nzito kulika maji, kweli ama uongo? Saa 7 usiku ni wewe ndio ulinipigia kwanza, alafu Kolo akanipigia. Mimi nilikuwa Kilimani, Cynthia pia akanipigia simu kama nalia. Unaona, tuongee tu kweli, leave alone family thing, let us just be mutual, tukue tu neutral. Umekuja Nairobi, tuseme hata kama ni mimi ndio umekuja, mimi ndio nimekuleta Nairobi, si ndio? Cindy says that is the one who called you and you agreed kwa ili akuje, si kwa njia ya mapenzi, tuseme ni njia ya biashara. Mtu amekuleta kwake kwa nyumba, mkuwaenda kwa hoteli. Wewe mwenyewe umetoka Kisumu, unajua huyu sitaki kudate. Why don't you even tell Cindy, umwambie ah, nakuja, kama nakuja kwa njia ya logbook, nilipie ndege na unilipie nyumba. Unaona? Wewe kitu ya kwanza umekuja, ukaingia kwa nyumba yake. Yetu unajua Cynthia, wewe umekaa umemdate, ni mtu mmekaa na yeye, mumelaliana, mumekaa na yeye, mumetravel, you have had fun, you've come on TikTok, people have been seeing you out there. Unaona? Ingekuwa wewe ni mwanaume mwenye amekuja kwa njia ya kwa logbook, si aina ya mapenzi, haungeenda kwa nyumba ya Cindy. Sasa, there is love and there is business between you two. Ukatoka ukaenda kwa Cindy. Na yenyewe nika feel Cindy, juu Cindy alikuwa anakutaka back. Cindy is hawezi kukulet go, and you know that. Even there is a time enye Cindy alikuja akasema aje, Don Grand ananitafutanga. There is that clip, enda kwa pesa wendo uko chini. Mpaka kaonyeshana hadi ma messages hivi kwa live. And that what I was using yesterday. So Don, usi blame anybody, even exposing wherever shit you are doing, hii ya kuweka audio. There is nothing. Juu wewe mwenyewe ulikuwa unajua una record, sasa unauliza swali zenye zinakufavor. Unaona? Juu unajua una record. Haungekuwa una record, ha? Haunge kuja naye hata kwa hii platform kuzipost. Juu unajua kitu nauliza, unastahili kuuliza kitu na kufavor, sasa ulikuwa na record. Ukafika Nairobi, ukalala kwa nyumba ya kwanza, ukalala kwa nyumba ya pili. Ukaniita tukiwa police station, true or false? Ukanielezea I want to correct you on something. And you need to listen to that. I came to Nairobi on a Saturday in the morning. Okay. At JKA at 8:30 in the morning. Mm-hmm. So, aya ni sawa, hizo zimefanyika, but you have been there for 2 days. Usikie vizuri.
So the Saturday and tulikuwa kwa jao. When we I was leaving Greenspan Mall, it wewe nilisindi na Cindy. Nikikwambia msaidie kushika Cindy amelewa vibaya. It was saa 11 asubuhi. In the morning. That one on a Sunday that we woke up and we met during the midday kwenda kwa Kolo. So hizi vitu nasema you slept, you need to delete that. Okay, ulikuwa kwa Cindy, vitu zako zilikuwa huko. Si hapo ndio mali ulikuwa? Because she's the one who picked my bag. Akaniambia, she's the one who picked your bag, she's the one who picked you, she's the one who paid your flight. True or false? And she doesn't have a reason to dictate. Kolo, we nyamaza, you are still out of this. Unakuja baadaye, Kolo. Relax kwanza. Si hizo zote amefanya. Kumanisha, your security, the way you will eat. Yes, you've been in, you have come to business. To say many business. See love, tutoe love. Tuweke business. Umekuja business. You've been eating, you've been with her, the entire, sisi tunakuona. Kila kitu yenye inafanyika live, sisi tunawaona, munaenda, tunawaona. Sindio? Follow me, everybody. The last time yenye sasa unatoka unaenda kwa biashara ingine, atujui ulienda wapi. We mwenye unajui ulienda wapi, si ndio? After tumekudrop kwa Kolo, mimi nikakuja nikaenda Kilimani. Utoke kwa Kolo pap, immediately unatoka unajoin Cindy mali yako, na nikakwambia, if you feel I don't want to talk, this was private between me and you, it's not, we shouldn't bring it in public about what you explained to see about Cindy, si ndio? Nikaku advise aje, kama una feel you guys will never go anywhere today, hata sahi nikakwambia, hata sahi tukimalizana na historia ya Kolo, go and take your things then uende mali unataka kuenda sasa, you are free, but ukue umetoka kwa hiyo nyumba. Wewe ujasikia, ukatoka hapo, ukaenda kwa Kolo. After kutoka kwa Kolo, ujaambia Cindy. Yes, Cindy ndiye amekuleta Nairobi. Kila mtu tunajua, Cindy ndiye uko naye. Ujamwambia, akaenda kalewa na marafiki. Nobody was to drive that girl, amrudishe kwa nyumba. Wewe ndiye ulitoka naye kwa nyumba kikuja. Nobody was to drive her. Evans. Akachukua stranger, akamfikisha kwa nyumba. Cindy kukuja sober, it is late. Boyfriend ama tuseme to call boyfriend ama ex-boyfriend ama to call it business partner ajarudi, it is my concern. Alafu nasikia umeenda kulala na mtu ujamwambia, hata ungempea information, unaona, ujamwambia ni saa 8 usiku ametoka kikutafuta, akaenda kupigia Kolo kelele na kisu. Unaona, Cindy is right and you are also right and you people are also wrong. Ni sisi ndio mnatuwekanga na makelele mingi tu hapa TikTok. Mimi according to me, Cindy was doing something. Unaona? Sasa Kawira naye sijui venye maneno yake iliingia hapa. Evans kidogo tu, just 1 second Evans. Na Don, okay. Ngoja Kolo. Don. 1 minute nijibu. Time nimekaa bi center, uliniambia uko wapi? Mimi ukinicall, wewe ndio unajua ulinitoa Kilimani. Uliniambia uko wapi? Koro, sasa nisikwambie ukweli. Because you are the one who called me, you are going to arrest my sister. Because already you are the one who called me, you are going to arrest my sister. And I was like, what's wrong? Before I told you that, listen Evans. Nikakuuliza, what's wrong? I told you. Nikatoka yumbio. Listen. Evans, listen. I told you to talk to you. That's what I said. Sorry? Don Grey, kuna swali na Evans. Tafadhali, please do. Please. Yeah, Kolo, you can ask. Sawa. Okay, now, and before I ask, guys, this is now my main account. The other account cannot go live, purposely because of what happened today. Okay, so henceforth, follow this account. Kolo, go direct to the point, bwana. Wewe unazunguka. Kama unataka watu wakufollow, waambie wakufollow. Guys, no, Evans, pole. You had a swali, nikuja kwako. So, guys, please follow this account. Watu wa Kawira, please.
watu wa Don Gray na watu wa Evansu. Now, Evans, I have three questions. Siko ubaya, na unajua mimi sipendangi amani. Okay, sipendi amani kabisa. Why do you control people who, one, date Cindy or Cindy date? And then I go to the next question. Why do I control? Why do you unakane kama unataka ku control watu Cindy na date ama watu wana date Cindy? What do you mean? Who else has Cindy dated that you know that I controlled? Thank you. Now you know I'm asking you, why are you controlling Don Gray? Thank you. Don Gray, you are an old person. Have I ever controlled you in anything? You are here. In fact, you should be answering Kolo. You are here. You know, I'm asking that from the perspective of umekua uki... Kolo, leave your English out of this. Uliza swali yako ikona nidhamu, wenye ikona sense. This is the thing, okay? I want you to speak from the perspective of jana nilikusikia kwa live ukisema that utaenda kuadvise Cindy awachane na Don. Mbona usiadvise Don awachane na Cindy? Nitaenda kuadvise Cindy achane na Don. Yes. Show it. Bring it. Ilikuwa kwa live yako. Number two, Evans, hiyo umekataa kujibu achane. Kolo, that is null and void. Ask another thing. Number two. Ask another thing that has sense. Correct. Evans, okay, nataka tu useme from the perspective of a brother. Nilikupigia wewe mwenyewe nikamwambia Evans, what is wrong with either Don or Cindy? So wewe kivyako unaona shida ni nani? Because kuna siku mwe sema kwa live, hauwezi advise Cindy ama Don. Na sasa jana niliona ukiattack Don directly. So what is happening? I've been talking to these people. Don, the way I speak to Don is the way I speak to my own sister. Don, siku ya relationship ya kwanza, si tulikuwa na meeting hapa kwangu? Tukiongelelea hizi vitu mpaka mkasema ni content, later on nikakuja nika, and then these people, these two have secrets. They normally gimora mora gikudhu, like they talked on their own. Unaona, Don mwenyewe wakati alinielezea shida yake akasema, Evans, this is what's wrong with your sister, so and so and so. Nikamwambia keep off. Don, ukweli nilijaribu hata kukuambia hey, mpendane sijui nini nini. I told you to keep off, wachana nayo, forget, move on. And Cynthia, I told Cynthia the same. I know she's watching me. Nikamwambia nyo mam, kinano kadon onge kama unyalo viego, hakuna mali mnaweza pendana, hakuna hata ile, hakuna venye, wachana nayo, wanaume ni wengi hapa. Unaona, but kila wiki inamaliza mwezi mnakuja. Saa zingine natetea Cindy, nachoka. Nikirudi kwa Don pia naangalia, natetea mali naweza tetea, nachoka. Unaona? Nice one Evans, nice one. Now, on the same. By the second time yenye nilijuanga hao watu wanawachana, sikuwajua watarudiana tena. Correct. Unaona? Sikuwajua hii yenye liapen mpaka Don akasema, "Ah, mimi sasa nimeachana nayo." Sikuwajua hao watu wanaweza rudi pamoja wakuwe guys wenye walikuwa kwa event, including huyo Kalausi, mkimwambia post video hao wakidance. Awa Cindy na Don Gray. I don't know. Unaona? Kila mtu mnayoona, mlikuwa mnaona Don had that love mpaka napeleka Cindy kwa stage. Sasa nimekuuliza sababu nimekuuliza hivyo. Don, acha nimekuuliza kwa sababu. Kolo, a minute. Kidogo tu. Yeah, you are not kolo, listen. Kidogo tu. Watu walitupigia simu tukiwa na Don. Hapo nikamwambia Don, manza hii story kuna watu inaudhi sana. Cindy alikuwa amevalia chupi, amevalia thong za Don zote, kile kitu kwa kichwa. Sama zao, hawa wamezoea. So nikamwambia Don, stop this. Kuna watu wa maana wanapiga simu hapa wakisema, Collins, please. Ambia Don, aende afanye nini? Ambia Don, aende kwa Cindy a stop hii drama. Don hakuenda. So, I called Nyasumbi mara 50. Juu ya hiyo drama. Juu Cynthia couldn't receive that call. Stop lying. Evans, stop lying. Hata sahi. Nimepata kamfa na chamba Don. Evans, listen to me. I've never been this physical with you. Evans, there is nothing good you did out of the problem that transpired that time. Wacha uongo. Hakuna kitu ulifanya. Can I screenshot for you how many calls? Hata nimetengeneza sahi, nimepata chamba. I'm telling you.
Emma's listen, I'm still talking. Ulichangia pakubwa ku ensure that hii drama iendelee vyenye inatakikana. Wewe mwenyewe unajerusha ukasema nini? Na kikikwambia ni kwa, kama brother yake mkubwa. Alafu sasa hizi unakuja hapa kusema ati you are good at it. Sema kitu nilisema, stop going out the bush. Wewe mwenyewe ulitia fitina Cindy. Ulitia fitina kwa kichwa ya Cindy. Aka feel like na nilikuwa na brother mtoto unakuanga hivi mjinga. Wewe achani kupiga kelele. What are you? Kumu unakuanga hivi. Kamaza. Na ni mjinga. Hebu twende kwa na sketch kwa command wapo hapo. You are man enough. Get away you could have acted. Wewe ni msaidia. No. Kuna kile ulifanya. Naam. So Evans na Don Grey mimi najua hiyo. Kwanza 1 minute mimi nataka kushuka. Wewe unatuma nani na hata ulimpelekea kuku? Na natuma wapi? Tendeni mwambie Cindy. Hajui pale Cindy hapo. Don Gray hakukula kawira. Na kama walikulana mimi sijui. Maybe si hiyo siku. Unaona? Juu ya kulala kolo. Mchezo na hizo jinga zako. Wewe acha hizo jinga zako. Senyewe kitu enye mulisema police station ati wiki ni kucharazana enye mulisema ukweli kani? Hau kumukula? Mese umi follow kwanza. Everybody please I beg you follow me. Juu wapa kutawaka. Evans, tunekua live na udem. Don Gray hako kule udem. Isu enye kwapa ni Don, Evans, Don anakuekia lawama. Wewe unamwingilia sana, hiyo siku aunge saidia. Uli take sides hiyo siku. Me am 50-50 my brother. There is no day I will give you 70 and I give my sister 30. No. You cannot ever in any case, you cannot create content out of a serious issue. Hata kama ni content ulikuwa na create. That is weird. And your sister always say that you take advantage and you create content out of everything. Correct. You behave like that. No, I didn't make any content, my friend. I didn't. On that day. Be honest, on grading, I can say that they are here ground. I'm coming here. I swear. Collab kuja. Mimi nilikuwa na Don Gray. Wacha nikwambie. Wewe kosa nyamaza. Don Gray, wacha sasa nikwambie ukweli. The chual is the foundation mwenye ameanza hizi, mwenye na koroga kila kitu na mwenye amefanya hadi kawera ameingia kwa hii story ni huyu Kolo. Koloka mara danganya sema na danganya. Mimi nilikuwa na kawera kwa live. We were having a live. Kolo. Kolo. Kolo, listen, 1 minute. Ime ikuwa jaji 1 minute. Ni mpe 1 minute. Okay. Wewe pia kama unataka kuwa mwanamke, chukua dera uvae. Chukua dera uvae, do you want to do any mwanamke? Zepa, wewe shoto ni everything. Ime kwa njiwa na lezia hizi. Huyu ndi alifanya kila kai. Tulikuja hapa kati ya hii. Ona ikisa kati ya nisa mwanaya. Kolo ametoka prison, alafu hakukuwa na content. Kichwa ifinywa kwa jela, ikakuwa aina content yeyote TikTok. Alafu amekuja amepata yako na Yasindi. Aka create yeye ndiye hata ameingiza kawera kwa hii kitu kama mjui. Alafu unataka mtu mwenye ameingiza hii kawera unataka sasa ni wacharaza. Usiku hata kuwacharaza. Don Gray, wewe unajua vizuri vile tulisaidiana hapa. Umejua Evans is now acting like now Fulcrum.
Anakaa kama ni fulcrum iende hivi na hivi. Define the word fulcrum using a very simple word that a man from Sindi alikuja kutafuta na kisu kidogo akutoe mara hapa akakukosa. Sasa hivi unasema mimi napiganisha wewe. Wewe ni mwende wazimu. Wewe si nikusupport ukitaka kuliwa hapo. Unajua alikuwa amekazeka na amefarara. Mimi nimesema kolo amoa kama ni dera ama loan. Hiyo ndio nimekuambia. Sijakwambia ni dera. Ni dera. Kolo leo ni dera. Gani ni kolo? Don Gray, wewe nilikusaidia hapa manzi. You are very much stressed. Unaona? Nilikusaidia nikwambia Don, achana na huyu. Kile alikuja kukutafuta hapa. Sasa hii unajifanya venye sasa mimi nivae dera over long. Wewe vaa dera kwanza mimi niko na kanisa. Haya, wacha nikushikie. Wacha nikushikie kolo. Kolo kuna kanisa at the same time. Make a decision in your life. Lazima tu-frame. Leave alone making decisions. Nyasumbi, lazima ufungue live yako ni utume request. Ili wacha nikuambie ukweli. Wacha nikushikie kolo. Kolo na ukidanganya na kutumia audio. Ukidanganya na kutumia audio saa hii. Eh? Ukidanganya. Nani alinicall nikiwa kwa Shell? Ati ulisema unakuja Shell, si ndio? Haya, nani alicall akaambia Cindy kawe Don Gray ameenda kwa Kawera. Nilikupigia nikakuambia number 1 Cindy anatafuta Don Gray, ukaniambia Don Gray. Hiyo ni number 1. Na nani alisema Don Gray ameenda kwa Kawera? Nikiwa kwa dera nilikuwa nimesema ni huyu ili kusimulia simu ilikuwa loud speaker. Huyu jamaa alisoma comment section. The thing ilikuwa kwa comment section. Sasa Iko hivi sasa. Don Gray, unaona hata Don alipanda kwa line yako. Unaona? Tuliuliza Savia. Okay. Nikauliza Savia, unajua mali Don Gray ameenda? Ati hapana. Huyu. Mimi najua kwenye Don alienda. Mimi ndo najua peke yangu kwa hii live. Don anajua. Wewe. Kolo, kama Savia nililienda nayo. Na mimi najua penye Don alienda. Hata mimi najua kwenye Don alienda. Mimi kwanza najua penye Don alienda. Na najua mimi ya Don alienda. Mimi najua kwenye Don alienda paka namba plate nimeleta. Mimi najua. Ukiongea tena wewe vibaya nitakusema mali ulienda na nikutumia screenshot. Najua kwenye ulikuwa. Mimi najua kwenye Don alienda. Na gate venye uliingia. Na mimi najua mpaka kwenye najua. Unajua useme ni Kawera. Si mimi Kawera hata, lakini story ya Kawera ni higa siya ilileta hii chihuahua. Unaona Don, Evans, wacha nikuambia, unai mina utop. Story ya Kawera ilikuwa kwa comment section ya live yangu. Unanielewa? Comment section ya... Nifanya tu mimi spendangi hizo kupayuka. Mimi, sikiza nikuambia, umejua mimi ni chualist. Mimi ni content creator. Nikaona basi, mnasema Kawera, tuwele nalo, content yoi mejipa. Nikacharaza, unaona? Unaona venye hiyo vita ilianza? Juu Cindy alikuwa safika na kisu yake hapa. Akapiga kelele, then comment section. Okay? Nikawaambia mimi nataka kuapply for Nairobi Women Rep. Wakasema ngoja kidogo next year. Nikawaambia Don Gray huenda kwa Kawera juu Kawera kai kwake. Kawera alikuwa kwa nyumba, ukuta yake si ukuta hiyo nyumba. Comment section nikasema wewe ni detective, wewe ni DCI faker aje. Sikiza, nikamwambia Kawera change. Change location. Change location because hawa watakuandama. Change location. Akaenda kwa nyumba yake akaonyeshana the green wall ya nyumba yake. Watu walikuwa nasema ako kwa nini? Ako kwa Airbnb na Don Gray. You Don Gray your time. Don ulifanya makosa. Don akakuja kwa live yangu na video akionyeshana nini? Akionyeshana barabara rough road. Gari kienda speed. Unaona? So mimi najua kwenye Don alikuwa. Mungu ni sana. Usiseme, mimi najua kwenye alikuwa. So I can confirm. Kwa rough road. Hakuna rough road. Tulikuwa kwa so highway. Hakuna rough road. Wewe ni mjinga. Eva tu jamaa alikuwa afi. Wewe uliona hiyo video? Ile ni highway. Usinitumie ile niseme ukweli. Unadhani mimi ni mjinga? Mko na mama bwana, endeni huko bwana.
Kila mtu wa drama hende kwa live yake aongee na watu wake. Msiai kuja hapa kusema uongo tena. I am happy. Hawa watu. Nyinyi watu mko fani sana. Okay, Evans enda kwa live yako, Kolo enda kwa live yako. Mimi niko kwa live yangu, uko kwa live yako. Kila mtu yako kwa live yake. Eh, usinileta wewe ukitaka si uende. Tunataka tunaweza baki na Kolo ama ni baki na wewe. Ngojeni kidogo, wamama wenzangu, ngojeni. Don alisema Evans alisema Don anakula sister yake pesa. Ije yeye hataki Don. Sema uongo. Don Grey umesikia kitu kama hiyo ama anataka kutupiganisha? We mwenyewe kama hujasikia achana nayo. Kama umesikia uniulize. Unasikia kujitetea. Ulisema Dona anakulanga pesa sister yako. So wewe ongea kitu yenye unajua. Kama unataka kuongelesha Don, ongelesha Don direct please. Eva unajua wewe ni mama mwenzangu. Acha kunitumia. Ni utaeni nipata kwa scandal. Acha kunitumia guys. Ndani mcheze huko bana. Mende kwa live zenyu mcheza. Hawa watu wanakuanga na these guys are the people who are creating chaos, chaos after chaos. Watu wanapigana hapa na wao wana create drama huko pale wameka. That is insane. Mtu anaenda as far as destroying somebody's things. Juu ya uongo. It's high time bwana. Everything is not content. Somebody is just sasa mimi isindi ananitafuta na kisu juu ya uongo kunidunga. Anga nipata kwa Kolo anidunge ama nipata place nyingine anidunge na kisu. And wao wanacheka, they are enjoying that this is amazing thing. Somebody is really enjoying messing with my thing just because bag yangu ilikuwa kwa nyumba yake ana take advantage kunisiji nini. That's nonsense. That is nonsense. This is clear nonsense. They are destroying reputation ya watu hapa nje. Juu ya content, everywhere ni content. I don't agree, oh don't agree. Mimi ni content kila mahali. Surely. Guys, mimi sijai kosea mtu. I always try my best, hata kama nimefanya kitu kingine ni release ni mbaya. I do go down and I apologize and I make peace all the time. Sasa Don Green anakuanga mwenye makosa kila time. Some people are accusing me falsely. Wengine wanakuja siji kwa inbox yangu kuniambia don't this. Because now I don't always explain myself. Na pia musikie. It is not always by force. Kama mtu hataki kitu hataki. And we respect their decision. Haikuangi ni ya lazima. It's not by force. It's not by force man. Mtu kama ataki ataki. Guys, I'm just mad, yeah. I just feel I'm very
Masikiliza, lazima ikuangi ni mimi tu. Hakuna mtu mwingine mtu anaweza create eye contact. My friends even repost that in, they enjoy. You enjoy, you don't know that this is something that we hata wewe mwenyewe unafaa kukaa chini kujiuliza. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe and put on the notification bell so that you're not spending time of posting a new video. Thank you so much and I'm going to see you on my next video. Goodbye.